Hello. How are you everyone? Welcome, karibuni sana. Today is Women's View. Kama kawaida, I welcome you kabisa. Tuendelee na hii conversation yetu. Yenye huwa tunagonga yani tunaongea. Welcome so much. I am your host, Shiro Wangige. Welcome so much. We have a topic. We are going to talk about it in a while. But before that, I want you to keep this conversation running. Yenye nitawaambia on all our social media handles. We are GBS TV Africa. Our SMS line is 21144. Karibuni sana. So today we have a very interesting topic in Women's View. We are going to talk about what? Finding love as a single parent. Finding love as a single parent. Yani kutafuta. Leo tutaongelelea. And I'm not alone. Kama kawaida. Always excited because I'm never alone. I have some ladies, beautiful ladies here. Karibuni sana. You look like sijui kwenye huwa mnapitia. You look so good everyone. Thank you. Karibuni sana. And we have Carol here who is going to introduce herself to us. Come Carol. Thank you. Yeah. Hello everyone. For all ladies, thank you so much to be here. And my name is Carol Ajiro, aka Karina. Karina Wajoy. So for the topic for today about the single moms, I'm here for all of them. For those who may ask questions and those who need for the next step. Like me, I'm the next step. Wow. Yeah. That's nice. Wow. Hello viewers, kama kawaida I'm Ann Ada. Karibu sana Karo. Asante. Women's View, karibuni sana. We are ready for you for any question. And I'm excited to have this guest here. This new guest here. Thank you. Hello viewer, my name is Claudine, your girl. I'm here kama kawaida and today we have the best beautiful guest. And we are ready guys. Yeah. So anyway, welcome so much guys. Thank and you. Today we are talking about finding love as a single parent. Why did we choose this? Because this Women's View, you know, we need to talk about these things because there's a woman there who is raising a kid or kids alone and wants to find love. And sometimes they are confused. How do we do it? Watu wanajua watu napitia hizi vitu. Yeah, so we need to talk about everything. It's a woman's show and here hapa ndipo sasa ile place. So welcome so much Karina. Thank you. Share something with us. Okay, as a single mom that I used to be, but now I think I'm moving to the little by little to the next step. So, Wow. Yeah. Congrats. so there are those challenges that are always there for the single mom. You are there, you want to date, you want to be loved, but there are those challenges that are there. You feel like there are these surprises, that is the disappointment, rejection, they are there. So as a single mom, we are not supposed to be feeling this thing are always there every day, each moment. So pale ukitry to bring up your child in the way that you feel like, now today, I met this guy, I'm single, but the dad is here. You know, there is that mind that always you keep back looking at, okay, if I date this other guy, what will he do to my baby? Okay. Or will he accept my child the way he is? Will he love me the way he is? And then you remember the other guy, now the baby dad. You feel that he is there. You are held by that. There is that bond that always holds you back. You want to be that guy, not because you love him. Maybe umekuwa ukidate. Like me, I used to date for almost, date like 5 years. The baby dad. Wow. That's a long Sasa time. ilikuwa ni ile, umemaliza shule, umepelekwa kole, unapatana, and then you end up. Uko pregnant. Yeah, nakwambia, okay, now you have to wait for me. You have to be patient. Tutalea mtoi. Then ikifika ile time at that point, I'm going to walk you down the aisle. So kama wewe ni yule mtu
wakukaa pale, wakugoja kama mimi nilikuanga tu ni wa kanisa. Nikugoja Regina waiting upon the Lord. Sasa atakuja niambia Karina, Mke mwema. tunaenda Bajuka ama. So mimi nitasema hapana. Ukikumbuka sasa. My baby is here. So Regina nitamkata kwa sababu the guy is here, the baby is here, I'm looking. Sasa ile priority yako sasa ni pale kwa mtoto and then the guy huyu guy anakupea hope. Like okay, mimi nilipata yangu nikiwa kwa my parents and then after 1 year I moved to Nairobi nikapata job poa. But it was all about God. Kwa sababu the moment umepata mtoto as a single lady, kitu ya kwanza unafaa kuweka mbele ni Mungu. Kwa sababu kama mimi si Mungu, singepata hiyo kazi yenye niko nayo hadi wa leo. She knows where I work. So sasa ile umepata kazi, baba mtoto ako hapa, unamgoja. So ile process unaendelea na ile uko faithful kwake, but sasa mimi sikuwa najua eti watu on the other side wanahanya. By the time sasa mtoi nikamwacha kwa mom for about 1 year hivi ndio nikajipanga panga. The guy is here now, we are dating, anakuja sana. So kumbe hii wakati sasa mimi nimepata kazi, hapo ndio anataka sasa ahanye zaidi. Yuko busy like sasa umepata job, I think you're okay. So wewe mapenzi yako iko bado pale mtoto, but the guy is not there. So mimi nikakaa, then after 2 years Bob, then nikakuja nikapata mtu kumbe amekuwa akidate, akikuja hii weekend anakuja kwangu, the next weekend, oh my god, at that time he used to be in campus. So hii weekend ako kwangu, the next weekend ako kwa the other lady. So unapata mpaka unashindwa, okay, mtu amekam. Na ndio sasa ukuje ujue he is dating another person. Nile sasa kwenda kwa simu naona mtu amesaviwa like M-Pesa. Okay, mambo alikuwa amesaviwa sijui something like Hangington. So nikamuuliza nikaona ati darling sijui something what nikashindwa Hangington. How can another man tell another man like this? Hapo ndio sasa nikuja kujua kumbe there is someone who is behind there. Na mimi niko tu hapa. But kidogo before that hakukuwa na actions zingine zenye zinaweza kuonesha that sikujua kwa sababu unajua sasa he did not change at all. No. And what made him to be interested with the phone? Hata sikuelewa venye kulienda, but ni ile unajua the moment unakaa na mtu ama ni Holy Spirit. By the way, the Holy Spirit can lead you. The moment umekaa sasa umeka God pale mbele, keep on unaomba kila siku. So hizi vitu zenye hujificha zinakuja. Okay. But unajua sasa watu wengine wanakanga tu wako tu pale, mtu anasema like I don't care ile simu yake utaki kuguza. So mi wakati nimemkalia hapa tukiongea nikaona message imejidisplay pale juu. So ya Hangington. How old was your child? She was 2 years. So you had been faithful for 2 years. 2 years, okay, without counting the days zenye mlikuwa mna date obvious. So for 2 years you were hopeful that this man alikuwa anakupea nini, I will get married to you after. So you are there hoping. I was hoping. Na hakuna siku uliwahi shuku. Hakuna siku uliwahi shuku. Hakuna hata siku moja. Oh my god. Or being the father of your child. Now you know there's always, she had said there's always that bond, which is very true. Even today, you are married and you don't want to even think that you leave your husband for someone else. You want this man who you have had kids with, ale wote wafike mwisho. So hopes are, I guess, ziko high. And then so by then sasa ndio nikuje nijue nikafika okay amekuja hii weekend. So the next weekend nikasema lazima nijue who is this guy. So mi pale ilikuwa nilikuwa namwambia babe sisi tunaweza enda church leo. Hiyo siku akakubali tukaenda. So hii simu yenye siku anapewa nishike, hiyo siku niliweza kushika. Nikachukua nikatafuta ile namba. Nilimwambia kuna kitu nataka ni download na hii simu yako, hebu nisaidie nayo. Trick za wanawake. So akakufungulia. Ndio. Sasa mimi direct nienda kwa WhatsApp nikapata ile namba. Unaguza tu pale kwa profile nikapata ni mwanamke.
nikashika hiyo namba. Yeah, akatoka nikapata nafasi ya kujua. Nakwambia nilienda kwa duka nikanunua kledo ya 100 ngapi? 200. Nipiga simu nijue ni nani. Au ulikuwa unasikiaje? How was the feeling? I was like, sasa una feel ni kitu very strange na una feel ni mbaya kabisa. Alafu obviously have been faithful him. You are thinking of your kid. Na ni kama like unafikiria ni nani anaweza leo mtoto wako. Ndio. Alafu tena unaona sasa ile umekasilika, ile ulikuwa na hope, unashindwa gani. Mimi naweza tu niko tu hapa kumbe kuna wengine. I know. Alafu you have been faithful. Hiyo kitu inauma. You know, hata alisema ati yako anajua hawa watu wanahanya. So alikuwa surprised guy. Yani inaweza happen. Innocent girl from school. But you know, I've had women say that. Like there's one who was telling me like, Shiro, you know, I have been waiting on this man. He comes every weekend. Every weekend from Friday, Saturday, anarudi Tuesday, anarudi Sunday. And he has been there only to be surprised. Anapata ati anafanya wedding. How guy? Yani umekaa na mtu every Saturday that person is coming na hata ashajuana na watoto wake ujue because she has 2 kids. So amesha nini amekaa na yeye every weekend the lady comes, the man comes, so they spend time with the kids. So you can even imagine this lady was not hurting on her own. Alikuwa na hurt pia ya watoto. Because why tumeona mara mingi kwa social media, someone is wedding, kuna kuja woman ana claim this is my husband. I think inaanzanga tu they always come with that child. Na ukiona ikifika calling him a boy, a husband not a girlfriend, it means amekuwa akiwa visit, ndio. You find that anasema this is the father of my kids, I cannot allow him to wed. So it's not something, it happens. Na this the most interesting thing ni Kari amepea life another chance. Amejakuwa born to the old life, you know. I'm happy ameamua ku step forward. And that's the best thing. That's the best thing. I've heard so many women wanasema I wish you can know what women and single moms undergo. Because sometimes you are frustrated in job. Life imekufrustrate. Sometimes your kid ako hapa, you need to talk to someone na uko peke yako kwa nyumba. You know there are some decisions your kid always kakusaidia, you see. So I'm happy she has decided to move forward. Unaona? Kwa sababu niliona kuna certain age people tend to regret. Unaona? They na wengine pia wanaona because nilizaa hakuna mtu anaweza nipenda. Maybe ni fear za maisha. Kwa sababu pia tumeona cases zingine unasikia mtu aliolewa na watoto, then your daughter becomes anaenda kufanywa co-wife na stepfather. So they always there are those cases. There are those cases like kitambo ni venye sikuwa naelewa. There is one girl I used to, she was my best friend. Then I realized that the mom died. When after kukufa they had businesses in the town. Kumbe this girl alikuwa shakuwa mke wa babake after the mom the mom had died. The father was stepfather, was not the biological father, she was the firstborn. So wakati the mom died, I overheard, I don't know whether it's true, hii kitu ilikuwa ishaanza kitambo. Kwa sababu unajua ingekuwa imeanza kitambo, even the mother died of depression. Kwa sababu unaona sasa msichana wake ndio amekuwa kama mama. So unapata ndio hata anagaidia watoto wengine za mother. So I guess women need to be very careful on these things because especially if you have a kid and you need to move on, and you also need to be very careful with the kind of guy you are moving in. And also especially if you have a kid. Also watu wasiogope, there is always a second chance. Let people get married because I tend to think ukipata mtoto ukiwa young imaanisha usiolewe, si ndio? Bado kuna mtu anaweza kupenda with that kind of. Na pia kuna watu wengine tumeona wanaficha watu hii. You come kama venye Kari alikuja in town. You find someone aliacha mtoto ushago, then wakati umeapproachwa na guy utaki kumwambia I have a kid. Alafu anakuja rurashio wakati ushaje Claudine unachomoa mtoto, tunaona tu Esther anakuja tu, sisi hatuelewi Esther ni nani. Mom, unauliza hii kwa nini unaitwa mom? You know, huyu ni mtoto wa sistangu ananitaga mom. Kidogo hapa wazee washakwambia sasa ashalipa mahari ndio anaambiwa na utoe mbuzi ya huyu mtoto habaki huko. I think ni kuogopa kuachwa. Many people think that akiambia boyfriend wake anaweza muacha because of the kid.
but that is not right. It's good to open up. If you have a kid, you just open up. One be the new guy that for me, I have a kid, nilimpata this age, this and this. So kama anakupenda, akupende with the kid, but with the kid. So let me get you back. The moment the parents walijua, walifanyaje, cause nowadays kuna parents wengine wenye once wamesikia mtoto wao amepata ball, ni kama wanakureject, wanakuambia life yako imeisha, wanakudisappoint. Mimi nilipata nikiwa kole, niko pale Kitale. So at that time nilijua niko na ball. Unajua sasa mimi nilikuwa nimelelewa ile ya mmefungiwa kama kuku na ikifika hii masaa lazima muingie kwa nyumba. Kwa hivyo the little chance you get. The little akaenda shule akafunguliwa. Nilienda pale nikakaa na aunti yangu for maybe a few months, then the other time sasa nikapewa tudo hapa, nikasema mimi sasa mimi na life yangu nakwambia. So mimi hata mimi ndo nilipigia ule boyfriend yeye alikuwa UN, niko Kitale, nikampigia simu akakuja, ukamwambia niko single sasa, I'm single and sasa ile nataka tujuane zaidi. Sasa akakuja, ulikuwa umengoja mpaka nikagoja, very innocent. I hope you're still faithful. Yeah, sichoni lakini I'm still faithful. So at that time wakati nilipata hiyo ball, nilishtuka sana, nikashindwa okay guys, sasa nimepata ball. Shoshangu atasema nini, mamangu atasema nini? Nikaogopa, nikashindwa sasa life yangu imefika mwisho ama nifanye nini? So the thing nilifanya, sasa hiyo kwa wiki ya nikukata kidogo. First year. Yeah, the first year. Sasa hapo nilibidi kutoroka Kitale. Nikatafuta zile tudo, nikachomoka na hizi climax mpaka Nairobi, nikakuja kuishi na classmate wa high school. Sikutaka juu nilijua wazazi wangu wakijua hii story. Especially parents. Shosho yangu nilijua unapatana na vile kuachilia maneno. For me, my young sister aliget ball before mimi. So I remember at home walikuwa natuambia ukiget ball uanze tu kujipoteza. Yani the same day umejua. Hata before parents, imagine. So my young sister alifanya hivi the moment alijua, and then our parents walikuwa natuambia eti in our family ukifanya abortion kitry kuitoa you will die. So they put fear inside unaona tu heri so we knew that once we get ball, number 1 kama huyo boyfriend amekataa, number 2 upotee, number 3 na ukitoa you will die. And then at that time, God, I don't know if it's God, so many people in our family actually when walikuwa na try kutoa walikuwa wana die. May their soul rest in peace. So inside of us tuligrow na hiyo hati ya nikiget ball nitadai nikitoa, na my parents wakijua waniue, ndio. So hiyo ili okay, nowadays let's talk about the parents. To raise our children, we have to teach them everything, sindio? Usimweke fear, cause hiyo fear itafanya hata kuambia. Once umepea mtoi many laws, usifanye, mtoto atakuwa na fear, sindio? So hata kuambia, hata akifanya. Yeah, so hiyo ili to affect, ili affect my young sister. So she ran away from home, from Congo to Kenya. Now she's here, she's living here in Kenya. But I can see her life. Oh, imagine you are going in another country, mahali ujui mtu. Alikuja tu. Alikuja peke yake alone. Because the boy alikataa ball, akasema watoe. He's not ready. Na akakumbuka in our family ukitoa you will die. So hakuna kutoa. So even you, did you have that heart that I should abort? Yeah. Okay, mimi niliona kwangu kulingana na venye sasa niliambiwa na wazazi haufai kutoa mimba. Even you. Haufai kutoa mimba. Na hata hiyo time wakati nilikuwa naogopa zaidi, kumbe ndio wakati wazazi wangu walikuwa wananitafuta, tafuteni ule mtoto, tafuteni. So the moment mimi nikuja Nairobi, nikuja nikajificha mahali. Ni mtu mmoja tu alifanya, kuna huyu cousin yangu aliadmitiwa Kenyatta. So alienda pale Facebook, juu sasa hata hawangeweza kunifikia na namba. Ulikuwa umetaka akaniambia kuja Kenyatta, niko 8th floor, niko hivi na hivi na hivi. So nilienda on Sunday. Sasa hiyo ball iko wapi? Niko pale, niko 6 months pregnant. So the moment I met my aunts there, nikashindwa guy.
sasa hawa wanafanya nini hapa? Wao kuniona walifurahi sana, wakaniambia siku hizi unaishi tu hapa? Naishi hapa. Wapi? Hapa tu. Wapi? Hapa tu. Hapa tu. Sikujua ni wapi. Juu saa hizo mnaishi huko side za Mikoba huko. Hapo sasa unajaribu kusukumana na life. Juu sasa unashindwa, nikienda kwa wazazi itakuwaje? Nitafukuzwa, nitaanza kuambiwa wanataka kuona baba wa mtoto ama itakuwaje? So ilikuwa very difficult. So pale ni wewe kujitafutia, unajua venye una struggle tu na life. Na uko peke yako. Sasa watu wengine wakikuongelesha kama pale unapata na the guy there. Nakwambia nini unaona hapana. Did that guy support you at that time? Even before that, let me cut you short. There's this place ulikuwa you are talking about, sasa umepata and then umeona your guy. Sasa after hiyo when you saw that because that's now the time ni kama mlikuwa bado pamoja ile ya second year. After uliona hiyo mlikosana akaenda ama did you still continue? What happened? Actually he was always there. Hiyo time ndio sasa yeye alikuwa yule kijana bado hajaran vitu mingi. Alikuwa kwenye campus. So yeye aliniambia, nikamwambia niko na ball na nashindwa nitafanya nini. Akaniambia so are you telling to keep it or utatoa? Nikamwambia kitu sitafanya ni kutoa. Na nikamwambia mimi natoka Kitale but hakuna mtu atajua penye nitaenda. So hata yeye kunipata itinaishi huko Gikoba na huyo classmate wangu alishagaa. Ni aje sasa unaishi hapa? Na hata sio mimi nilimwambia akuje, ni mwenye sasa tulikuwa tunaishi naye, jua alishinda. Uko na ball, utaki hata boyfriend akuje akuone aje sasa. So ilikuwa ni ile surprise. Because the moment mimi hata nilimuona nilishindwa, amekuja ameniharibia life, niko na ball yake. Amekuja kufanya nini? So uko na zile maasila, amekuja kutafuta nini hapa juu unatoa mpaka matosi anashindwa So anyway, it looks like ilikuwa so much hurting before uachane na yeye. I want you to tell us something because there is always that thing of you moved on, sindio? Which before it was very hard, like the way Anne was saying, she's happy you moved on. So kama uli move on, there's someone mwenye ameshindwa ku move on. Very many people I know. Like there's a friend alikuwa na, there's a lady alikuwa na ni reach out. I cancel her still mpaka saa hii. Ameshindwa ku move because why? She's still in love with that guy, unaona? And now it makes hard for her to find love. Why? Because when the other people come, she remembers him and he has not been there for 4 years. So wakati anataka ku move on, that guy anamtext, hello, how is my baby? And then anafeel ni kama bado that guy will come back and settle. Mtu ni ku move ama ni nini na and also on that, kuna always that fear. This guy frustrated me, so unashindwa nikimake another step, will it happen just like ni kama kuwa na boyfriend. You always think of nikikutana na mwingine atanifanyia kama the previous one. Tell us about that experience. How did you move on? Okay, hapo sasa inakuwa uko na ile unataka ku move on because the moment mimi nilijua ni mtu anahanya nikakuja kujua the other true color yake. Unajua sasa pale mwanzo siku take time kumjua vizuri. So the moment sasa nimejua hizi tabia yako nazo na nataka ni move on, unapata kuna guys wengine wanakutaka. Uko job, kuna hii pressure job, ni wewe una feed mtoto wako, unajilipia rent. So unashindwa uko stuck tu pale but unaona mmekosana na yeye ameenda. But still unasikia ni kama unamhitaji. So pale wakati sasa umepata na this young girl kako acting unahitaji service. So ile ukiwa pale kazini utapatana na watu wengi, mtu anakutaka, you know there are this .com guy you want to be with. Amekuja lakini sasa kuna ile kitu iko ndani ya roho yako inakuambia hapana baba mtoto wako. You want to move on, unataka huyu anataka kufunza hivi na hivi na hivi but una still umezuia hiyo kitu imezuia kabisa. Iko tu hapo. So that moment when hamuongeleshani na yeye, hata huyu mwingine akikupigia simu unafeel uko tu sawa lakini kuna bado kile kizuizi kiko pale. Mtoto ako pale, unataka move on. This guy umemwambia uko na mtoto na amesema ni sawa kama uko na mtoto ni sawa. Sasa huyu ako tu hapo. The moment unajua sasa hiyo time
cause hata mimi nilimtake like 3 years nimemweka tu hapo. Yeye ameniambia saa zingine ananiambia sikutaki tena. Wewe move on na life yako. Nimekuacha na like the moment alimaliza campus alikuja after sasa tumerudiana kaniambia now mimi I'm going back to Lodwar. So wewe umebaki Nairobi na mtoto. Kama nitaenda nifikirie, kama nitarudi ni sawa, lakini kama sitarudi we move on. Wait a minute. Badala mtu akwambie nao nimemaliza campus, wacha niende nikatafuta the greener pastures for you guys. So I expected something like that. So yeah, kukuja kuniambia ile bye pale kazini, aliniacha na machozi. Nikashindwa sasa, I expected this guy nimemsupport akiwa campus. Huyu ni mtoi, wewe ndio unalea mtoi at that time, yeye akipata do kidogo pia na kusupport pale. So bado uko na ile unamgoja unajua kama saa zingine anakujaga na anasema hivi unaona ni sawa bado atarudi. Lakini sasa kwa sababu hiyo kitu ni sisi tunajiwekeanga. Mtu amekukataa for once, amekufanyia madharau, amekuvuja umekuwa viji pieces hata ujielewi huwezi kuzisanya pamoja. So ukiendelea tena anarudi. The moment alirudi akakaa like another 6 months, niko na mtoto nimebaki Nairobi, ni wewe kila kitu, bills ziko kwako. So unapata uko na ile depression ambayo sasa ni wewe kujitafutia, hakuna mwanaume mwingine na hao wenye wanakutaka hauwataki kwa sababu bado unataka yule baba mtoto. Yani unataka hawako serious. Uko confused with sure. Kwa sababu pia utapata na mwingine atakuja na jia ya anaona this lady she looks very smart, ako sawa, hata atakuja anataka kujua kwenye unaisha kiona you are well loved, maintained, so atajua nimepata wife material. Mimi nilipatana na mwenye alikuwa na bibi yake alikuwa amefariki, then nikapatana na this other guy like ameachana na bibi yake, so anataka the other second woman, ameachana na ndoa ya kwanza, sasa anataka hii nyingine ya pili. Unapatana na mwingine ni bashara tu kama wewe lakini hana mtoto na anakuambia so huyu mwenye sasa alikuwa hana mtoto hataki kid. Mkienda naye mahali kama sasa tuliendanga naye kwa supermarket akaniambia pick anything you want I'll pay. Akaniuliza kwa nini unachukua vitu mbili? Nikamwambia moja ni ya mtoto wangu. So tukaenda pale tukalipa tukatoka nje akaniambia you know your child she's not my responsibility, she has a dad. Now, so hiyo siku mimi nikaweka hiyo kabisa. Sasa umepata na huyu mwingine ametoka kwa ndoa nyingine na mtoto wako na unajua it's between you na mtoto wako. Umepata na mwingine hapa ako na bibi, aliachana na bibi sasa ako peke yake, so anahitaji mtu mwingine. Na ako serious. Huyu ni mtu ako serious, ako sawa. Kuna watoto pia. Ako na watoto, bibi ameenda na mtoto, lakini sasa unashindwa huyu mtu ako aje. Mimi nikienda kuonekana yeye kwa sababu kwa nini ameachana na huyu bibi wa kwanza? Obviously ni bibi yake. Unajua mtu umezaa na yeye, it remains to be the father. Wengine wale ambao wameachiwa watoto na mabibi zao, unapata huyo mtu anatafuta mtu wa kulea watoto. Amepata pia uko na mtoto na wako umemlea vizuri, so anajua nikileta hii kitu hapa pia watoto wangu watakuwa hapo sawa. So nimepatana na those type of men, lakini sasa yule sasa mwenye ako sahi niliona ndio ametoka hapa lakini amelani hivi na unaona si lazima uende kama as a single mom utakuwa unatafuta mtu kama kwa sababu unataka akuje articulate responsibility, akulipia nyumba, usiende na hizo ideas. Alafu kitu kingine inafanyanga ni ile marigo sasa eti mimi juu nimejizoea kujilipia eti sasa unapatana na ukuje uniambie eti how do you manage your bills? Mimi najilipia bills zangu, tutaenda pale kwa Bajuka na Regina niambie there is a guy there who wants you. Nimwambia mwingine apige simu. Nimuulize sasa huyu ananipigia simu mimi. Kuna tuleta pride. Ndio. Kuna ile pride sasa ukiwa as a single mom uko pale na unajiweza uko kazini. Utafeel like okay huyu na yeye anataka nini? Mimi najiweza, najilipia rent. I pay all my bills. So huyu anakuja kuniambia nini? So anaona huyu guy ako serious, but sasa jueni single mom na unaona huyu guy akiingia hapa sitawezana. Hiyo ndio kitu kingine ile sisi tu move to the next level. Talking of that, Carol, single mom. Talking of that, there are people who want hiyo ya freedom
But before tukuje ya freedom, there was that part of umepata mtu anakaa ni kama ako serious, hayuko serious, ndio anataka kukutreat wewe, lakini anaanza na mtoto wako. So how ulikuwa, you know, there are these people wenye maybe ulikuwa umemwambia niko na mtoto, there are these the responsibilities, ama does someone has to go before a man anamwambia now before we continue ni hivi na hivi na hivi. So before we get back to that, we are still here continuing with this very touching conversation, na especially kwa sababu we have a person mwenye at least ako anasema anaruka hiyo stage. We are happy for her. She's almost nikuruka anaruka, tunawaitia njugu very soon. Ni keki. Yeah, so because she has been through that, it's a very nice conversation, because at least yeye anaelewa zile vitu ziko hapo. Very true. Yeah. So there was something alikuwa amesema about freedom. Hii mwanamke akona freedom. Especially kuifikia nyumbani, tuseme tuongee kweli Karina. Sahi tuko hapa sasa 6 imefika. Utakuwa na hiyo kubabaika. Wacha nikimbie ndani. Wewe hata saa 3 ni mapema. Saa 3 mko sawa hadi saa 4. Sasa hiyo sasa. Ama ulale mahali huko. Sasa tuseme sasa yeye hana shida, unajua kuna hapo ka freedom nikikumbuka when I was. Unasikia hizo siku before you got married. Si kama saa hii ikifika like 7:30. Where are you? Don't the kids. Tutapika nini? Watoto watakula saa ngapi? Ufikiri watoto kesho wanaenda shule? Mko wapi? Bado mshene inaendelea. Oh my God. So there is that thing of freedom, and ulikuwa umemention about freedom, but Anne alikuwa ameongelelea freedom before kama tukianza hivi. Yeah. Oh my God. I've been having so many friends. Unapata mtu ako financially stable. So akiangalia kwa life yake ni kama hakuna kitu yote anahitaji kwa mwanaume. So anakaa like dating boyfriends. Mkishindana na yeye, kama unataka kuingia sana kwa maisha yake, anakutema. So nimeona through that people waste a lot of time unknowingly. So by tuseme ukishafikisha age of between 35 ama 40 hapo, that's the time they realize they wasted their time. Kwa sababu unajua as you age your responsibilities zinakuwa mingi. Kama ni watoi, watoto washa grow. Na especially boys wakilelewa sana na single mom. Watoto vijana utaka kusikia mtu anaguruma kwa nyumba, even the girls. So that time watoto wakianza kumkalia ngumu, they realize there is a chance to waste, si ndio? So you realize that it's not only money, life is not only about money. Unaona? Juu kuna wenye wanajifungia tu. Kuna wale wanajifungia nafikiria niko na gari, niko na nyumba, ikifika Friday aende rave, alewe mpaka Saturday. You see? Hakuna cha mwanaume akuja hapa aanze kuniambia tu manage pesa yangu hivi na hivi. Hey, Claudine. They are frustrated hawa watu. Unasikia ukikwambia hiyo mambo yenu ya ndoa sitaweza. Ni kufila na kwanga akifeel vibaya, anataka kukava. Anataka kukava, she's okay, yet she's not. Ukipatana na genuine lady mwenye amekuwa single mom, kuna certain age anakuambia I wish ningeoleka, ningepea life another chance. So hiyo freedom, I think most of the time as a single parents we want that freedom to uweze kufanya chenye unataka without kuulizwa kwa nini umefanya hivi. Yes, ukiangalia kama we were married, you find that lazima kila kitu console. Ingine uko na excitement ya kufanya kitu, unaenda kuuliza, unaambiwa roho inavunjika. Either not now ama wachana nayo. Wachana nayo. Now, kali you are dating. I don't know, there are certain things when unafanya freely wakati uko una date, ndio? So, tell us, how is the experience you say lazima uko na lifetime partner, you almost there. Lazima ukue at least kila kitu una console. Kama kwenda ushago. Na ni kwetu nimezaliwa. Lazima niombe permission like this month, next month, and you are going home. Haitaenda kulingana na venye mimi nataka. Ile siku nitaambiwa now you need to go and say hi to your people. Na sikienda si ati nikae wiki, ikienda sana ni siku moja. Tell us about that experience. Unajua sasa ukiwa pale uko single mom, unapata kuna freedom sana. Jina atakuja pale aniambie sasa, unajua bwanangu pale ikifika hii masaa nafaa kwa nyumba. Sasa nashindwa
Wewe ni kuku. Unaweza kufanya nini hii mapema? Unajua bwanangu sijui nini. Mimi nashindwa watu wanaongea kuhusu nini? Bwana. Ndio najua mtoto wangu ako pale lakini nimempaga vizuri na najua si eti utakuwa hii freedom eti kila siku utakuwa unachelewa, hapana. Ni ile tu siku moja, maybe on a Friday or a Saturday hivi umeenda out. Lakini sasa kama ni pale kazini haunanga ile haraka kwenda nyumbani. As long as umejisort pale nyumbani, mtoto amepikiwa ako sawa. Mpaka job ashaju unanga haraka wakipeana duty. Anajua mama anaingiaga hii masaa ni sawa. Najua lazima nigojee mama afike kwa nyumba nimuone nikalale, ako tu sawa. So ukiwa pale utafanya tu mwendo ni ule aste pole tu. Hauna haraka. Ukikibizana pale kufika nyumbani, mimi ni mosmos. Not unless sasa ikiwa kuna ile kitu inanipeleka nyumbani kwa haraka. Hiyo siku. Na sasa tuseme aje, sasa umepatana na mtu wako sasa, si ndio? Sasa saa hii unatuambia you are almost there. That life haija change. Hiyo life na hiyo huwa inapea mtu challenge when you are finding love. Hiyo freedom. Sasa hapo unapatana na hii tatizo kwamba ulikuwa unataka uko ile freedom. Sasa bado uko kwako hauja move on pale kwake. Sasa amuishi pamoja lakini sasa mko kitu kimoja. So huyu mtu atakupigia simu hata 6. Hello baby, umefika nyumbani? Anataka kujua kwenye uko. Nimefika, ndo nimetoka kazi. Kwa nini anataka kujua hivyo? Kwa sababu anataka kujua kama wewe uko responsible. Ndio, anajua masaa ya kutoka kazi ni saa 11. So saa moja unafanya nini kwa barabara? Haelewi. So unakasirika tu kwa pale, umekasirika unashindwa huyu mtu anataka kunipimia ama ni aje? How with your girlfriends? Hata atakukasirikia tena utafika mahali useme mimi imenishida sasa wacha tu ikae. So times tunapata other ladies wana give up, anasema mimi kama mtu ananipimiwa hewa hivyo na freedom hii oxygen tumepewa sisi, hapana. Wacha nikae hivyo. At that point me I can say there is always that freedom, even we married women wenye tunataka. But unaona hii kukua na mtu at least ana control your life, it is always good. Kwa sababu ukiangalia freedom, kitu yote kuna freedom huwa end up vizuri. So I think women we need to learn that we need someone to interfere with our life. Hiyo freedom. Usikae tu free. Usikae tu. Juu hii freedom tutapata. Yani all sorts of umeelemezwa na ulimwengu kwa sababu you are free. You are free. Kama wale wafungwa wanakuanga wamefungiwa kwa prison. Unajua wanakuanga wawezi fanya hizo vitu wanafanya ndio wamefungiwa huko ndani kwa prison, si ndio? Hizo walls zimewazuia. So hii wall ndio watu wengi hawataki. Wanataka kukaa huko ndio mtu aweze kufanya hiyo freedom. But I always find that hiyo kuulizwa hata uko wapi ni mzuri. Unakuwa na kauoga fulani na una learn hata ni very simple. Kufuata ni kitu very simple. You don't use your brains to make decisions. Kweli. You don't make your brains. Kwa hivyo lazima uulize kikiumana uko na someone tukurushia. Wewe ulileta inakuwa blame game. Inakuwa blame game. Wewe ulileta hiyo. So hakuna kitu kwa kama vinaambia kwa watoto osha vyombo wanaosha. Ikivunjika mama uliniambia nioshe vyombo na ikavunjika. But talking about freedom, I had a friend mwenye alikuwa amepata mtoto and then akapata another boyfriend. So sasa vile huyo second boyfriend alikuja, hati yake ilikuwa amempenda yeye mwenyewe. Wanataka ku move on but he's not ready to move with the kids. Even though tunaongea about freedom, yes, but what about this man mwenye anataka ku move na lady but anataka ku support the kid akiwa far from his mother. So kupitia hiyo challenge ya huyo best yangu nikakuwa na hati ya kusema if someone anakupenda he should be ready also to support your kid hata akiwa karibu. Because we imagine you are there una enjoy life and your kid ako huko mbali ako ushago, your man hataki the kid to be near you. So I don't know if kama our guest pia na experience something like that. Kitambo we grew tukijua mtoto ni wa society. Everybody alikuwa like mom. Nilikuwa naona ukikosa school fee mpaka the community wanachanga unaenda shule. You see? So sioni any difference ya mtoi. As long as anakurespect, this kid is just like any other kid. Kama mwenye utazaa. Na nimeona very many kids when
wamegrow na stepdad wanakuanga na uoga kitu ya kwanza. Kitu ya kwanza anagrow akijua this is not my dad. My real dad. Unaona? So anatend kumpea heshima kuliko hata watoto wenye amezaa. Na pia Mungu husaidia watoto they prosper. Hata sana like they bring great change. Like nikisema hivyo kuna mayango first born wake ni stepdaughter. Sasa naona ako ng'ambo ako majuu. Na she is the one who is supporting that family. She is doing great things in that family. Ukienda kwa mayango utafikiria uko 5-star hotels. Naona kwa sababu amevanish that house. She did renovation. It costed millions of money. So are you trying to tell a mother who is outside there or a father who is raising those kids alone that you need to give yourself a chance and you don't need to fear? You know many people fear for their kids because hey mimi sijui naweza enda kwa mtu wa mistreat because there are some people who do that. And to add on that, also usiwe a lazy mother. You see, don't be a lazy mother. Kwa sababu unajua this kid you come with her na in case kukuja hoihoi kufukuzwa unaweza huwezi acha nyuma. Lazima make sure rights za kama mtoto umpatie. Unaona? Whether you are supported by your husband or not, but be supportive to the kid na umwambie kila kitu. Tusifiche watoto anything. So tulikuwa tunauliza Carol. Kuna ile nilikuwa nataka kuuliza ile ya you are dating a person. Bado you are not sure. Unajua hauko sure ama ni yeye, una test waters. Lakini huyu mwenye una test waters naye anataka umintroduce kwa watoto wako ama kwa mtoto wako. Is that wise? No, that one is not wise. Kwa sababu uwezi date mtu alafu ifike pale eti unataka kupeleka mtoto bio not unless kwa sasa wewe as a single mother you are so desperate unataka kuingia kwa hiyo. You must be sensitive anyway. So kwa life yako lazima utakaa kwanza ufikirie mtoto wangu nafaa ni introduce nikipata is this the right guy for me? Ukiona sasa yeye ako sawa kabisa na ana insist nataka nijue mtoto wako kwa sababu huyu mwenye niko na yeye alitaka akaniambia nataka nione mtoto wako. Utaniintroduce lini kwa mtoto? Usikibie kwa sababu ana insist. Anaweza kuwa ako tu amekuja aone tu alafu afanye. Sasa baki ndio. So pale kwa mtoto lazima take time ufikirie ndio. Sasa hii relationship nyingine iko hapa. Nikiingia na mtoto wangu umeingia. Kwanza una take time kulanu huyo mtu. What type of a person is he? Ama ni father figure pia. Is he? Ukiona ni mtu mzuri kwa sababu yule ako serious na mtu caring atakwambia shika hii peleka mtoto. Hii nimenunulia mtoto wako. Utajua yule anaikuja na tuhitaji. Lakini kama mtu ako tu pale eti anakukibiza twende nataka nione mtoto wako. Ni yule tu anataka akuje aone mtoto anakaje ni bright ako vipi. Akijua mtoto hata kwa shule yeye ni ng'ombe hata kana lakini akipata katoto wako kakosa kuna wengine watakuja kwa sababu anasikia mtoto wako ni mrembo ako hivi so anajua mimi nataka nijifunie kile ambacho si chake. So hapo unakuwa very careful ukikuja kuintroduce mtoto kwa mwanaume na lazima take time kwanza jua huyu mwanaume vizuri. Ukichamjua sasa hapo unaweza muintroduce. Sasa na kuintroduce mtu kwa mwanaume mtoto kwa baba now the new dad. Tuseme ni mtoto anajielewa. Utamwambia this is my boyfriend, this the yani there are people hawaelewi wanaingiaga tu anabeba mtoto yeye anaenda kuolewa. Anamlazimisha huyu ni baba yako hata haelewi baba ni nini. Unamuintroduce kama nani? Okay, on my part mtoto wangu ni wale watoto ambao ni welevu and I thank God for that. Yule mtoto ndio anajua babake ni nani. Anamjua, alijua wakati sasa alijua kuna yule dad. Hata kama si yeye amemplot up kuna yule mwingine ni dad tuseme kuna uncle hapa kuna the biological father hapa. Uncle anaonyesha mtoto mapenzi kuliko babake. So dad kwangu huyu wangu alikuwa dad is just a name. Najua ni babangu lakini kwa ndani si naelewa father figure kwa nyumba si yule dada ambaye nataka mimi. So utasikia mtoto wangu aliniuliza siku moja akaniambia mam nataka nikuulize juu sasa dadi anakuanga na kona huko Bali na sisi tuko huko
mama unafaa upate boyfriend. Unajua sasa vitu zenye tunaonyesha watoto pia wanaona pale watu wako wawili kanisani, wawili pale shuleni wanaona baba mama, huyu amekuja na babake mamake. Sasa kuja kwambia mama, si najua siku moja itafika nitapata baba mwingine. Wow, that's so nice. Mama nataka akiona kama wedding show hivi on Sunday akaniuliza mama, unajua mimi nataka wakati unaenda kuoleka yule dadi mwenye atakuja mama yule boyfriend wako, ama ukiintroduce mtu atakuja mama yule ndio boyfriend yako atafurahi kwa sababu pia yeye anataka kuona mamake akuwe na ule mtu mwingine venye anaonanga kila mtoto ako na mama ako na baba. Mama ukipata boyfriend ujue siku ya harusi tutabebwa na hii gari ya bibi harusi mimi na wewe na tutavaa the same. Wow. So unaona huyu mtoto anaelewa kwa sababu kila wakati mtoto wangu ameona penye nimegrow, ameona yeye amegrow, ameona mama kwa tu peke yake. Nikikuja mama mwalimu amesema mama nataka hii, mama hivi, mama hivi. Na pia so pia yeye anatamani nataka nikuwe na baba. Anajua dada kwa pale. Lakini dad ni yule wa hit and run. Anajua babake ni hit and run. So anajua huyo ni dad lakini mimi nataka dad wa nyumba. So hata ukamintroduce hivi venye nilimtroduce mtoto wangu alikuja akaniambia mama boyfriend alikwambia nisalimie. Anaona kuna mama nakuombea sana siku ya harusi ifike. So ni yule mtoto lakini sasa ukienda wewe mwenyewe eti unasukumia mtoto wako usimpeleke kwa mtu huyu sasa ndiye babako. Unajua sasa wengine tunatakaga twende tukaoleke kwa sababu the guy is there. Umepatana na yule maybe ulikuwa unataka that rich guy amekuja. Hauangalii hisia za huyu mtoto wako zikoaje. Ni kijana ni msichana itakuaje. So wale wengine tunaenda tu tuko pap kwa doa. Huyu ndiye babako na ndio unaenda hapo wengine unapata wanaambiwa peleka mtoto kwenu nyumbani kwa sababu huu si mtoto wangu. Wacha nimsaidie. Kama unataka nimsaidie kwanza mpeleke nyumbani. Hapo hakuna mapenzi. On that note, it was wise for you even doing it while you are still young. It's a wise decision because at least this kid will grow. Sure. Akijua this is my dad. Hata kama ni step dad iko na power, anaitoa kwa moyo na akona love ya mama yake kuona huyu mtoto aone we have a dad in the house. So single mothers nimeona it is always good you make a decision while still the kids are still young. Si ati ni kitu umefuata ama sasa umeona life sasa imenichapa Wacha sasa nitafute mahali nijirushe. Jishikilie. Na kuna hii there's this thing nikigrow pia ama nikigrow you find your mother anakuambia usiku unatembea na huyo mtu, si unaona mtoto fulani usiku unaenda kucheza na huyo mtoto, usicheze na huyo mtoto wa fulani na those watoto ni wa single mothers. Why? Because wako na tabia mbaya. So this now raises this question. Ni wazazi single ladies ama single parent na akona watoto. Watoto huwa wanajulia hizi tabia mbaya wapi? Kwa sababu for sure hata kabla tukigrow sasa ndio unasema na ni kama mom was right because ukiangalia tabia za ule mtu alikuwa shajua vitu mingi sana. Na ni mtoto. Si unaona kukuliko enyewe unaona that's a bad company. Kwani ni kujiexpose kwa watoto au watoto wanalani wapi? Because lazima on that si ati kila mtoto wa single mother kuna tabia mbaya. In fact there are those who are very disciplined. Very disciplined. Na nikisema hivyo nasema hivyo out of experience. Pia kuna wengine you find that tumeona pia kwa hizo maplot tunaishi. Unakuwa wewe ni mtu kupati, una exchange wanaume kwa nyumba yako na kuna watoto. Na kuna watoto. Hiyo nyumba utapata mnafanya all sort of vituko. Unaona? As long as unaona mtoto kama venye amesema mtoto kutoka 6 years anaelewa vitu mingi sana you know. Na hao watoto wanala nyingi hizo vitu kutoka. Hata 4 years ni mtoto mkubwa. So ndio mimi uona if kama lazima it is a must you have to do such things. Be careful. Usifalete kwa nyumba. Kwa sababu unaona ile kitu nafanya mtoto akiona. My dear, I'm telling you akiwa class 6. Haitaitoka. Na watoto wako na very sharp memory. So ile kitu nafanya just limit for the sake of your kids, for the future of your kids. To spoil. Bring up your kids kama tu venye watoto wale wengine una bring up. Kama wamekosea deal with them, punch them. Unaona?
Lakini kama unajua kuna wazazi wanakuona discipline sana. Hata akifanya kitu huyo mtoto hatajua mama yake ukunywa pombe. Unaona? Huyu mtoto hawezi, hata ukimwambia mama yake upati hawezi. Unaona? But kuna watu wanajua anaenda ana party, au watoto wako always na house girl, na jioni ukikuja unakuja na mwanaume. Baba. Umekuja kibaba hapo, leo huyu, kesho kutwa huyu. Hao watoto wanakaa Lakini sasa huyo ni yule mama ambaye apendi mtoto wake. Ya kuna watu wapendi watoto wao. Kwa hivyo please, like a single parent, especially ladies, usilete mwanaume kwa nyumba. Hata kama ni tube. Leo ushaleta huyu, kesho ushaleta mwingine. Kwa hivyo hata kama ni msichana ana grow atajua, mimi nafaa kubadilisha. Hata mimi I had a friend mwenye alikuwa na same problem because mama yake alikuwa anabadilisha wanaume. Alafu mtoto alikuwa anajua wale wanaume wanaitwa uncle. So akikuja huyu ni uncle A, uncle B, uncle C. And then vile aligrow alikuwa mkubwa akaanza jua their boyfriends. So akajua so nikigrow inamaanisha I can have many boyfriends. Naweza kuwa na huyu, kesho nikuwe na huyu, kesho nikuwe na huyu. So until now that girl she has learned a lot kupitia mama yake. So I think as a single parent, please our viewer, you have to think about the heart of your child. Starting from 3 years, I think huyo ni mtoto mwenye anaweza anza sikia, anaweza learn. Hata 2 years anything that you want to do it. Na uko nje. Na pia ukipea respect, when you respect yourself, men are always there. Unaona? Men are there when wanatafuta mabibi. Na ni wazuri. Na ni wazuri. Wanatafuta wife material. So, ukiangalia in the society we are today, hata hizo tabia zako nafikiria wako wengi wanamulika. Wanakuwa wamemulika wanaona huyu ni kifagio. Jana this one. Hivyo hata kama ni mtu alikuwa ameanza kurusha kajicho, amejua hapo kwanza hakuna wife material. Kuna wengine nasikia akiambia mtu acha hii kasia tuone kama itatuma pesa. You see, such language. Kama umefunza watoto wako wanaume wanaitangwa kasia ndio watoe pesa. Ni hivyo tu. Ni hivyo tu, you know. Hata wewe unalea kasia. Ataitwa hivyo na mtu. Alafu najua kitu kingine pia bado ina contribute kwa hiyo point ni wakati wewe uko pale you are so disrespectful kwa mtoto wako. Yani unataka kuonyesha mtoto wako kwamba babake ni useless. So that's why you are bringing another man to your house. So lazima uangalie mtoto wako pale. Kama haumpendi siaje, chukua huyu mtoto mpelekee mamako amlee. Lazima ufanye hizo tabia mtoto akiwa hapo. Kwa sababu ukiblot up mtoto wako in a godly way, hata kama maybe kuna mtu anakutaka, mwambie mpatane huko. Kama ni wale wanainsist nataka kuja kwa nyumba, mwambie naishi na aunti yangu, mtoto wangu, kuna huyu tunaishi. So mtu kama yule ataogopa kufika pale. Lakini ukiwa uko na zile tabia ambazo ni zile lazima uende party, lazima uonyeshe mtoto kwamba babake ni mtu useless. Na pia unatumia simu unasema hebu pigia babako simu, ama saa zingine unachapa mtoto kwa sababu babake alifanya hivi na hivi. Unafaa kupenda ule mtoto, umlee vizuri. Na that way ndio utakuja upatane na mwanaume yule ambaye wewe unataka. Lakini the moment tumekuwa uko pale hata hiyo kurukaruka. And I'm happy for her daughter. Every child has a right of his father. Si ndio? Kitu ya kwanza anajua biological father, na akajua is not a responsible as young as she is. So kuna watu wengi unapata umezaa mtoto ako tormented, who is my dad, ajui baba yake. So I always think inafikirianga kama huyu mtu akuthreaten in your life, it's always good to have the child to have the right of his or her father, of the father. Na kama huyu mtu ntuni maisha yako ana waste, kama venye ulikaa ukaona hii maisha hakuna mahali tunapelekana, still move on. Usijichukie uanze kufanya vitu jua pia pressure, usemange nilikuwa frustrated in life, uanze kufanya vitu watu wanafanya. There is always a chance. Then another thing, leave everything to God. Unapoomba kitu ukiambia Mungu nahitaji a husband, you'll get a husband. Na kuna hawa wengine as we conclude kuna hawa wengine anasema a husband comes with a lot of responsibility. Sahi Karen akijisikia uko akijisikia ndio ana please bwana boyfriend, si ndio? Ameingia huku kwingine. Hakuna hiyo maneno ya kujisikia kuambilia hapa. Alafu anza kuambia mimi maisha maisha yetu hakuna kitu nimekosa. Mimi sababu tunakuanga tuko independent. Una shida ngwa sasa. Mimi ni mtu independent. Nimekuja hapa. Unaniambia nini? What are you telling me? Hiyo sasa kwa independence lazima sasa pia utashuka sasa
hautakaa hapo. Ukiingia kwa hizo Lazima vitu hiyo independence uko nayo Ujichunge. jiwekee wewe mwenyewe, kwa sababu pia mi hiyo ilikuwa imenihold sana. Nilikuwa like okay, mwanaume ni wa nini? As long as najiweza, I'm an independent Have lady, everything. boss lady, tuko tu pale nje. ukisikia kuosha vyombo utaosha. Hakuna hiyo when Staki. hapana. When ukiingia, people don't be afraid of it. Kama sisi tuko tuna survive, si mnaona vile tunakaa. Si ndio? Yeah, like si mbaya. So there are very single ladies wenye wanasema mimi siwezi nika-imagine ati nitaingia hivyo, everything mpaka bedroom matters, hakuna kujisikia tena. It's they open up your everything, like be free na wacha hiyo independence sana. Na hakuna maisha mzuri kama hiyo. You just talk, the two of you, you discuss, then you make a clear decision. Good. Yeah, si ati hakuna But freedom. I also wanted to add something. What if the baby daddy ha contribute anything to the kid and the second man anataka to take care of the kid mpaka ampatie jina? What am I supposed to do as a single parent? Sababu I have a friend mwenye pia aliachana na huyo boy sababu huyo boy alikuwa anataka ampe jina. Yani support until asiitwe jina ya the first. A take over, yani kila kitu. Hakuwa amezaa, she was pregnant. Huyu wa pili hakuwa amezaa na yeye, so alikuwa anataka take care of the first. Oh, so yule mtoto mwenye anampatie jina hiyo no. Yeah, I guess ni kuelewana. Ni kuelewana, na pia siku hizi birth certificate inatoka immediately. Yes. Kuchange mtoto mama. Unajua sasa ukiwa single lady na umepatana na huyu na ako serious, ana support mtoto wako, unafaa move on kabisa. Kwa sababu unaona sasa mimi wakati nilikuwa nataka sasa ni move on, si kuonyesha baba mtoto nataka ni move on. Janga sana time yake ifike juu ataka mtu through. Na hii time sasa nimeanza kudate na yeye akakam from nowhere. Ndio akakuja akaniambia, "Oh, mimi niko hivi na hivi, nimepata huyu na nataka nikae na yeye." Hutamwonyesha ni sasa ati ulikuwa unataka sana ku move on. Wewe usha move on lakini haumuonyeshi. Sasa hiyo ni ujiga sasa. Lazima vitu zako zikuwe personal. Hutaki ku-expose huko kwa sababu sasa ukiget expose kwa society utakuwa ni kama unajiharibia. Utapigwa na vitu tumeona such cases, mtu akijua usha move on, hata watu wanauana. Na hata anakuja tena. So I guess huyu wangu alikuja akajileta yeye mwenyewe na akakuja akaniambia anataka asha move on. Wewe ulisha move on lakini utaki kumuonyesha, na pia pale utapia ku make like dramatize, unamwonyesha bado unamuita kuna ka drama pale uone. That's so alimpima na nikaona huyu mtu anataka na akaniambia nataka ni support mtoto wangu mpaka ile siku wewe utaniambia ni stop. Anataka amekuja anakwambia hivi ndio ajue kama kuna yule mwanaume yako pale, akishajua ajitoe. So unaona amekwambia anataka ni support mtoto, hajakuwa akimsupport yeye, ni wale nitamsupport nikitaka. So mimi nikaamua nikasema, niligojaga hiyo wakati na akajileta. Na Mungu by the way anakuwa ajabu sana. Kila kitu ambacho unaomba utakipata. Mimi ngoja hiyo wakati nikashindwa nitamwambia aje, sitamwambia nime move on, na si eti sitaki kupatana na yeye mahali eti kuje nimwambie iko hivi na hivi. Kila mtu aende njia zake. Bila amejileta amekuja ameniambia ashapata mshuba mwingine. Hata kumwambia pale unamwonyesha hapana, unafaa stick na sisi nini unamrudisha mpaka na zile text hivi na hivi, uone kama huyu mtu anataka nini. Unajifanya kuwa emotional kwa sababu pia atakuonyesha eti you are the only one. Anataka pia akufuge. Hiyo ni kitu kingine inafanyaga single mothers tukae hatuna wapenzi pale kando, kwa sababu amekufunga, amekuja kuambia hivyo, but still anataka asupport you mtoto ndio akufunge. Move on, a move on, but wewe uta move on kwa tu pale. So yeye wakati alikuja akaniambia nikajua kumbe hii ni bado hapa na inataka kuni. Let me cut you short because of time, girls. Thank you so much for coming. I hope as a viewer you may get something, if not for yourself, for a friend that you know, you can advise them at least from umesikia from a person mwenye amepata experience. Thank you, Carol, for availing yourself, being here. Thank you for opening up and helping someone outside there. Girls, I'm very thankful. I can't be thankful enough. So let's come to the end of this show. Tunaweza kaa hapa hadi usiku. Unajua. So guys, thank you so much for tuning in. We are so thankful. We have come to the end of this show. I have been your host, Shiro Wangege. Everyone, say bye to your viewer. Bye.